Ah, lakini demu nimfute toto. Maka hala.
Ani sawa nenda kare. Niwa. Laura na posta rivivi. Ango Japan za. Kamu non, kuku.
hiyo sawa. Haya kweli. Baki. Baki kumuogesha sila. Wewe baba ni Lola, no Lola hivi. Ana Lola mabuti. Tabu tabate mho. Unamkochoroba. Eh? Unamkochabate mho ho, karuka fuka bolo karuka fuka. Karuka dude kare to. To hore be bolle ho karu jam bolla hi gama. O gako o gako yo yube. Wa. Wana kemera. Unriki batho. Ukonko. Wa tumia ho. Wapo da baku ya kitu. Akontele kwa. Akataka samani. Hmm. Zan juzi. Wapo da baku. Baku ya kitu ya kitu. Kampara ta shilingi. Hmm. Tatu kwa kwa. Kwa hiyo mchewe ambapo. Uza kimba kwa mchewe. Baada na kuwa sufriani una mafufuria mama mama besani kwa vile mama changu semaji bado si aha na mimi nika juru juru mtaka maga maga Thank you.
tunakaa.